Katika kipindi hiki cha mwezi wa 4 tumekuwa na matukio pia kama mawili. Tukio la kwanza ni la kufunikwa watu na kifusi katika wilaya ya Bunda. Katika kipindi hiki cha mwezi wa 4 tumekuwa na matukio pia kama mawili. Tukio la kwanza ni la kufunikwa watu na kifusi katika wilaya ya Bunda, watu watatu mgodi wa Kinyambwiga mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 2026 majira ya saa 10:26 usiku. Watu hao wakiwa katika shughuli zao za uendeshaji, basi waliweza kukumbana na dhama hiyo, ambako kwamba mgodi huo shimo liliwafunika, maana udongo uliwafunika, na eneo ambako litokea ni mgodi wa Kinyambwiga, mtaa wa Stone, kata ya Kunanga, wilaya ya Bunda. Majeruhi alikuwa ni mmoja aliyefahamika kwa jina la Masanja Manyara, umri wake ni miaka 30, kabila lake Msukuma ni Me. Na tukio hilo lilisababisha vifo vya watu wawili, ambao mmoja wapo ni Mganga Deus, umri wake miaka 25, kabila Msukuma, jinsia ni Me. Na mtu wa pili alitambulika kwa jina, hakutambulika jina lake, ila jina la utani au alifahamika kwa jina la Mwalimu. Kwa hiyo tunawataka sasa wenzetu wanaohusiana mambo ya madini kule, ni vizuri watu wote wanaofanya kazi katika maeneo yale kuwa na rejista maalum ya watu wote ambao wanakuwepo katika maeneo hayo, ili sasa inapotokea tatizo kama hivi, mmoja wao kuweza kutambulika, iweze kuwa rahisi kumtambua na hata kuweza kufikiwa na ndugu zake kwa wakati. Tukio la pili lilitokea pia tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 majira ya saa 9:11 mgodi wa Masani, watu watatu, lakini eneo hili ni Msoma vijijini, kitongoji cha Mlimani, kata ya Tegeruka, wilaya ya Msoma vijijini. Tukio hili lilisababisha pia kifusi kilichoporomoka na kuwafunika watu hao, ambavyo walipoteza maisha watu watatu. Mmoja alitambulika kwa jina la Baraka Lazaro Manyama, umri wake miaka 22, jinsia ni Me, kabila ni Mjita. Na mtu wa pili alitambulika kwa jina la Ibrahim Kilana, umri wake miaka 30, kabila Mzanaki, jinsia yake ni Me. Na mtu wa tatu alitambulika Butindo Magoti Matunga, umri wake miaka 22, kabila ni Mkabwa, jinsia ni Me. Wito kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mara, hususan hao wanaojihusisha na madini ama wachimbaji wadogo, kwanza ni kuchukua tahadhari. Kipindi hiki cha mvua, ekolojia ya udongo katika mgodi yanabadilika. Kwa hiyo unajikuta udongo saa nyingine unaporomoka, ambao unapelekea sasa wao wakiwa katika shughuli zao za kila siku, ni kuchukua tahadhari sana kwa kipindi hiki cha mvua, lakini ekolojia ya udongo. Cha pili ni kuhakikisha sasa katika maeneo yote yanayochimba, pale kuna vitu kama vitatu. Moja, kuna yale matimba yanayojulikana matimba. Kuna miti ambayo inaunganishwa kutoka juu kwenda chini. Sasa hayo yahakikishwe kwamba wale mainspector wanaokuwa kwenye mgodi, na sisi ambao jeshi la zimamoto tunahusika kwenda kuangalia usalama, na watu wa madini ambao ndio wenye sheria mama. Sasa huku kwenye migodi hii midogo midogo ambayo iko katika mkoa wetu wa Mara, haya maeneo lazima yakague na kuyaangalia yako salama. Lakini eneo la tatu ni hizi kamba, wanatumia kamba saizi au winch, lakini sasa lazima pia ziwe katika hali iliyo sahihi. Lakini muhimu zaidi PPE. Wengi watakuta baadhi wanafata, lakini baadhi nakuta anaingia ana PPE, nikimaanisha awe na vazi rasmi kuanzia kofia, helmet, viatu na mahitaji mengine ambayo yanaendana na shughuli za mgodi. Kwa hiyo tusifanye kazi kwa mazoea, tufanye kazi kwa kufuata misingi na taratibu. Tunahitaji watu wapate mapato, lakini usalama kwanza kabla ya mambo yote. Kwa hiyo huu wito na utoa kwa wachimbaji wadogo wadogo, na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara tumejiandaa kutembelea migodi yote ya wachimbaji wadogo, migodi midogo, migodi ya kati na migodi mikubwa. Kwa sasa tuko kwenye ukaguzi, tunakagua North Mara, lakini hawa wadogo ambao tutakapoenda, kama tutakuta kuna viashiria ambavyo kwamba kuna mahali ambako panahitaji kuchukuliwa tahadhari, basi hatutasita kushauri mamlaka zingine maeneo yale kusitishwa kwa muda na kufanya marekebisho
alafu ndipo shughuli zile ziendelee. Kwa hiyo tuwatake tu wananchi, hasa wachimbaji wadogo wadogo, waweze kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na pindi inapokuwa imetokea pia dharura yoyote, wasisite kutumia namba ya dharura ambayo ni 114. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutawafikia. Lakini yapo maeneo mengine ambayo kuna mashimo ambayo hayachimbwi, mashimo yako wazi, tutahitaji kila mgodi, ile migodi midogo midogo, mashimo ambayo hayatumiki, yale lazima yafukiwe kwa utaratibu. Kwa nini tunashauri hivyo? Kuepusha ajali na madhara mengine, kwa sababu shughuli za kimgodi ni shughuli ambazo zinakuunganisha watu wengi. Kwa hiyo kama tutaacha mashimo yako wazi na hayatumiki, maji yatajaa, itakuwa pia ni chanzo kimoja hapo cha kwenda kusababisha. Kwa hiyo na yale mashimo pia ambayo kwamba hayatumiki, tunawashauri waweke cordon tape, yani afungwe taping kuonyesha kwamba hapa haya hayatumiki. Na mashimo mengine ambayo yanatumika, wapo wachimbaji baadhi hawajaweka ile bucket, kwa maana kufunika ile mifuniko. Tunahitaji yale mashimo kiusalama zaidi yawe na mifuniko yake ambayo inatengenezwa maalum na kuweka kufuli, ili kuwe na udhibiti na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Lakini pia kwenye wale wachimbaji wadogo wadogo lazima kuwe na timu ya emergency response team ndogo ndogo. Kwa hiyo kila migodi midogo midogo tutawapa utaratibu kuunganisha timu ya dharura ambayo inaenda sambamba na wale ambao ni inspectors wanaokagua migodi mle ndani kwa ndani, na wale blaster. Nakuta mtu amehifadhi baruti eneo ambalo sio. Uhifadhi wa baruti una taratibu zake. Mamlaka ni inayohusika ni madini, afisa madini mkazi ndio anatoa vibali kule. Lakini sisi tutapokwenda kukagua, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hicho ni kihatarishi, ni vitu hatarishi, ni hazard. Kwa hiyo nikikuta vitu hivi havijakaa vizuri, tutachukua hatua